kuambia mafans wako jina kwanza? Kwa majina naitwa Brian Mwendwa. Mimi nilijoin hii team ya NGS last year. Hiyo nayo but kumekuwa na challenge kidogo. Unajua ile connection haikuwa. Sasa hii ndio naanza kuingiliana kidogo. Sasa unapata ile connection ya last year na this year. Bado naendelea ku grow vizuri. The likes of Mboi, kuna Mwa, those are my mentors. Nimeanza kumpea ile nini encouragement. So nimeanza ku grow kama player wa NGS. Tena napongeza kina TM na CDR. Tebu kwanza tuambie game ilikuwa aje, game ilikuwa aje. Game ya leo, game ya leo ya kwanza ilikuwa ya Zalai. Tumeweza kupiga game. Hapo umefunga bao ngapi? Hapo nimefunga bao mbili. Hapo tumeweza kupata ushindi wa bao mbili kwa moja. Kwa hivyo zote zilikuwa zako? Zilikuwa zangu zote. Game ya pili ilikuwa kati ya kithyoko na NGS. Hapo nimeweza kufunga bao moja. Moja tu? Moja tu. Lakini second half kaumia nikaweza kutoka. Sikumaliza game. Kwa hivyo amekuumiza tu bure? Ameniumiza tu lakini hajaribu. Siwezi sema ni bure. Haya.